Babe, but it's been long. For real? Yes. Gali! Where? Apana? Where, cat? Ni nini bwanangu? Wewe unaona bwanangu anabuk wewe twende. Bora na bwanangu anabuk. Bibi yake tulia, tulia, tulia bibi yake. Please, tulia. Unaniharibia job, unaniharibia job. Ni wapi bali sema ukuja na wifi? Script inasema unifinye vizuri vizuri na bado utanifinya na uniki. Tulia. Bwanangu wewe wako. Wale atakata sim feel for it sim feel. Bibi sim. Direct umeendelea mse mwingine usitukute. Ni nini bwana? Sio tumesema ukuja na wifi yako. Twende. Twende. Ni kwanza vizuri. Sasa hivi ni nini sasa? Twendele, twendele director. Twendele. Catch coach Kenya. Usimshike sana. Sawa. Sawa, simsikia sawa. Twendele. 3, 2, 1, action. Mshale ona brother, ama yopesa yote kupotelea. 100k. 2 minutes 100k. Cash.